tunajua Mungu ameshasema. Majina yangu ni Mheshimiwa Janet Seya, mimi ndio women rep wa Kajiado County. Nashimo lenda gari mosiro, kiedrodo kidorgido. Ni gonura ngarangi eseyo le horoine, ni ni mpongeza le horoine. Ngarangi boro oyo lorungana bo kinma ifeirodi. Na inajo adis na na kesho lodi ga le women rep na nano nara. Na kayo na jengi wesha mginja abage. Na jengi lo, kiedrodo kidorgido lang. Na ninye president lang, na kijido mare gelu. No me asiro, egiti regi ya lo president lang. Bagin, eto duayo. Kishie mimi nimekuwa hapa mara mingi, kwa hivyo hawa watu wakisema ni watu wako, ni watu wako, na tumedhibitisha hiyo, na siku ya Mungu itafika. Barikiweni sana. Sawa.